Amen, amen. Okay, sasa nimesema hapo kwamba Yohana Mtakatifu 20:22 inathibitisha kwamba Yesu Kristo anasema kitambo kidogo nitaondoka, afu kitambo mtaniona kwa sababu naenda kwa Baba. Anaongelea, tukaona kwamba anaongelea jinsi ya atakapoenda mbinguni. Ili Roho Mtakatifu aje, lazima Yesu Kristo aende kwanza juu. Tunajua kabisa huu ni utatu, udhirisho wa Mungu katika njia tatu, lakini ni Mungu ile ile. Kwa inabidi ashuke na Mtakatifu. Na sehemu nyingine anaelezea, anasema kama vile mimi ambavyo nimewaonyesha ya Baba, ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu atavyoaonyesha nyinyi ya kwangu. Atawakumbusha yale yote ambavyo yanamhusu mimi. Kwa maana nyingine, yeye na Roho Mtakatifu, kwa jina lingine anaitwa Roho wa kweli au Roho wa Yesu Kristo. Anaitwa the Spirit of Christ. Kwa Roho Mtakatifu na Kristo ni kitu kimoja, kama vile Kristo alivyo na Baba ni kitu kimoja. Kwa huwezi kaniambia una mtu anaokoka anampokea Yesu afa na kuja ampokea Roho Mtakatifu. Haiwezekani. Hilo ni jambo ambalo lilitokea kwa wanafunzi wa Yesu tu. Kwa nini ilitokea kwa wanafunzi wa Yesu? Walijazwa kwa namna tofauti. Walipokea Roho Mtakatifu wakati kwa njia tofauti. Kwa sababu Yesu alivyokufa akafufuka. Tunaona siku ya tatu anayofufuka Yesu. Ukisoma sasa hiyo Yohana Mtakatifu, tunaona siku ya tatu Yesu anayofufuka. Utaona kabisa anawaambia wanafunzi wake. Anawaambia wanafunzi wake kwamba mstari, nadhani mstari wa 19, Yohana Mtakatifu 20:19. Tunaona anawaambia wanafunzi wake kwamba pokeeni Roho Mtakatifu. Anawavuvia, na hii ni siku kabla ya Pentecost, ambapo tunajua katika Matendo ya Mitume siku ya Pentecost ndio watu wanafunzi wa Yesu walijazwa Roho Mtakatifu. Lakini Yesu baada ya kufufuka, siku ile ya tatu amefufuka, akawatokea wanafunzi wake baada ya kuja kumuona kabulini hayupo. Mariamu amekuja na Petro, wamerudi wanawaambia wanafunzi wengine kwamba Yesu kafufuka. Yesu akawatokea pale pale kuthibitisha. Alipowatokea, Biblia inasema baada ya kuongea naye akamwambia, akawapulizia akasema, pokeeni Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu tiale sasa dhambi, msamaha dhambi, dhambi damu ya Yesu ishamwagika. Tiale wokovu unapatikana kwa sababu tayale Yesu kashakufa kwa ajili ya dhambi. Kwa anasema sasa mnaweza mkapokea Roho Mtakatifu. Kwa ina maana Roho Mtakatifu anaingia kwa mtu ambaye amepokea wokovu. Sasa amesema pokeeni Roho. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwa naye. Lakini baadaye anamwambia kusanyikeni eneo moja mtakalowaambia mpaka pale ambapo Roho Mtakatifu atashuka tena kuwajaza. Sio kupokea. Ndio maana Matendo ya Mitume 2 kuanzia mstari wa kwanza hadi 4, lugha inayotumika pale inasema upepo ukavuma ukakijaza kile chumba cha juu, wakajazwa Roho Mtakatifu. Sio wakampokea. Alikuwepo, lakini wakajazwa. Okay. Kwa hiyo tunatambua kuna vitu viwili, kuna kupokea Roho Mtakatifu na kujazwa Roho Mtakatifu. Sasa hapa ndo panapochanganya watumishi wengi. Ndio maana wanasema ukiokoka subiri upokee Roho Mtakatifu. Wakiona mtu ameokoka ameanguka dhambi, wanasema hujapokea Roho Mtakatifu. Hapana. Ameshapokea kwa sababu kampokea Yesu. Biblia inasemaje? Yesu anasema kwenye kitabu cha Ufunuo, anasema tazama niko mlangoni na bisha hodi. Mtu akisikia sauti yangu akafungua, mimi na Baba yangu tutaingia ndani yake na kufanya maskani. Sasa unajiuliza kwa nini anasema mimi na Baba yangu tutaingia alafu anasema asemi Roho Mtakatifu ataingia? Ni kwa sababu anavyosema mimi na Baba yangu tutaingia, tutaingia kwa njia gani? Kupitia Roho Mtakatifu ambaye kashaachiliwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiingia, maana yake Mungu Baba na Mwana nao wameshaingia. Kwa hiyo ni package kamili. Lakini sasa huyo Roho Mtakatifu inabidi amjaze huyo mtu. Hilo ndo hatua inayofuata. Kwa hiyo sio kila ambaye, ndio maana nasema sio kila ambaye haneni kwa lugha hana Roho Mtakatifu. Hapana. Wengi ambao wamempokea Yesu Kristo wamempokea Roho Mtakatifu, lakini hawajajazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kinachotakiwa kufuata ni kujazwa Roho Mtakatifu. Na ndiko kuna kwenda kupelekea wewe kunena kwa lugha. Kwa hiyo jibu swali la kuuliza kwa nini sio wote tunaonena, ni kwa sababu sio wote wamejazwa Roho Mtakatifu. Wengi wamempokea Roho Mtakatifu lakini hawajajazwa. Nini maana ya kujazwa Roho Mtakatifu? Nitoe mfano. Unaweza ukawa na watu wawili. Huu mfano nautumiaga sana kuelezea hili swala nikiwa nawapa watu. Unaweza ukawa na watu wawili. Watu hawa wawili wanakunywa kilevi. Tunachukulia wanakunywa wine. Sasa watu hawa wanapokunywa wine, mmoja amechukua kiwango kidogo amekunywa, mwingine kiwango kikubwa. Wote wamekunywa wine. Inaeleweshe. Lakini mmoja atalewa, mwingine atalewa. Kwa nini? Kuna mmoja amekunywa lakini hajajazwa na ule ile wine. Hajalewa, hajaleweshwa sababu amekunywa kiwango kidogo. Mwingine analewa kwa sababu amekunywa kiwango cha kutosha. Kwa hiyo amejazwa na ule mvinyo. Ndivyo ilivyo kwa Roho Mtakatifu. Kupokea Roho Mtakatifu ni jambo moja, lakini kujazwa na Roho Mtakatifu kuna vitu inabidi uvifanye. Kuna hatua ambazo inabidi uzifanye ili sasa ile Roho Mtakatifu akujaze. Sio kama kuna mtu ambaye ananielewa. Sio kama kuna mtu ambaye ananielewa sasa ninachokielezea hapa. Kwa hiyo kuna hatua ya kujazwa na Roho Mtakatifu.
ambao hiyo sasa ndo inapelekea mtu kunena kwa lugha. Sasa ndo tunaona Paulo anasema kitu kimoja, anasema msilewe kwa mvinyo bali kwa Roho Mtakatifu. Unaona? Kwa hiyo anamaanisha Roho Mtakatifu inabidi akuleweshe. Ndio kujazwa sasa. Mimi natumiaga definition ya Kiingereza, nasema having spontaneous outlets of the spirit. Kuwa na Roho Mtakatifu katika kiwango cha kutosha, anaanza kujidhihirisha yeye mwenyewe. Ndio pale tunasema si mimi ninayeishi bali Kristo ndani yangu. Si mimi ninayeishi bali Kristo ndani yangu. Tunamaanisha nini? Ina maana sasa yule Roho Mtakatifu anaanza kuyafanya maisha yako, unakuwa huishi wewe, anaanza yeye kujidhihirisha. Ndio unakuta unaanza kuwa unataka kufanya vitu ambavyo hukuwa unavitaka zamani. Unaanza kutumika, unatamani kutumika, unatamani kuomba, unatamani kufanya nini? Roho Mtakatifu ndio anayekupeleka sasa, sio wewe. Kwa huko ndio kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa anavyosema pale, utaona kwenye Matendo ya Mitume 2:1 anasema walipojazwa Roho Mtakatifu wakaanza kunena kwa lugha mpya, wakaanza kunena kwa lugha. Sasa watu wengi wanadhani pale ndo walikuwa ananena kwa lugha ambayo tunaiongelea leo. Hapana. Ndio tunaenda kugusia swala la aina za lugha. Kwa kuna aina mbili za kunena kwa lugha. Aina ya kwanza nimeandika hapo kwenye King James Version, Biblia ya King James, anasema unknown tongues. Soma Wakorintho wa kwanza 14, kitabu kile chote 13 chote, utaona anaelezea hapo unknown tongues. Unknown tongues au mimi nikasema lugha ya roho. Ambayo kwa Kigiriki, ambayo ndo lugha imetumika kuandika Biblia, anasema glasolalia. Sasa ukiangalia hivi vitu, unaona kabisa kwamba Roho Mtakatifu ndio ambaye analeta uwezo wa kuzungumza hizo lugha. Kwa sasa kuna hiyo aina ya kwanza. Aina ya pili ndio ile ambayo alinena siku ya Pentecoste, hiyo wa Matendo ya Mitume 2:1, ambayo inaitwa diverse tongues au other tongues kwenye King James. Kwa utaona ni lugha mbili tofauti, ambayo hiyo ndio inaitwa xenolalia. Sasa ukiangalia maana neno glasolalia nilioandika hapa la Kigiriki, neno glaso maana yake tongue, neno lelia maana yake speaking, kwa speaking in tongues ndio ya kwanza. Alafu xenolalia inatokana na neno la Kigiriki ambalo ndo tunakuja kuona neno la xenophobia hapo xenophobia. Xeno maana yake foreign, kitu cha kigeni. Sasa hiyo foreign speaking ina maana foreign speaking, kuzungumza lugha ya kigeni, ambako ndiko alikozungumza kwenye Matendo ya Mitume 2:1, lugha ya kigeni. Ndio maana sasa nakwambia kwenye Matendo ya Mitume 2 siku ya Pentecoste hawakunena kwa lugha ambayo tunajua sisi hii lugha ya kiroho. Hapana, walinena kwa lugha, aina za lugha tunaita aina za lugha, ambayo ni xenolalia, foreign language. Ndio maana unaona pale anasema mataifa ambao walikuwa wanakaa kwenye nchi ile, devout men, watu wakuu, wakaja wakasema hawa watu sio wa Galilaya. Iweje sasa tunawasikia wanaongea kwa lugha zetu tulizozisikia, lugha mama? Ina maana walikuwa wanaongea lugha mbalimbali. Utakuta pale mataifa yameonozeshwa, mataifa waliokuwa wamekaa pale, wa Persia, wa nini? Sasa anasema walipewa uwezo, ni sawa sana sisi sasa. Wewe Mtanzania upewe uwezo wa kuongea Kihindi, ujikuta unaongea Kihindi na hujajifunza. Hiyo ndio inaitwa diverse tongues au xenolalia. Kwa pale walikuwa waneni kwa lugha kwa maana ya lugha hii tunayojua sisi. Walikuwa wananena lugha, aina ya lugha hii ya pili ambayo inaitwa diverse tongues au lugha za kigeni. Kuna uwezo wa mtu kunena lugha ambayo hajajifunza. Kichina, kuna mtu anaongea Kifaransa na hajajifunza. Roho Mtakatifu anakuwezesha ili kulijenga kanisa, ili watu fulani ambao walikuwa hawaelewi na wanajua kabisa hujajifunza Kifaransa, hujajifunza Kihindi, washangazo kwamba hakika Roho Mtakatifu yuko ndani ya huyo mtu. Kwa hiyo ni kudhihirisha kwamba Roho Mtakatifu yupo. Lakini aina ya kwanza, unknown tongues glasolalia, ndio ambayo tunaiongelea leo, ambayo hiyo ni Roho Mtakatifu ndio anakupa uwezo wa kuzungumza, na ni lugha ambayo haujifunzi na hamna mtu ataielewa, ni ya Mungu peke yake, mpaka Mungu akupe gift ya kuinterpret. Amen. Kuomba hapa, nadhani tumeelewa hizo aina mbili za kunena kwa lugha. Hizo aina mbili za kunena kwa lugha. Aina ya kwanza glasolalia na aina ya pili. Kwa hizi ni lugha ambazo zinatumika tofauti kwenye Biblia. Kuna maeneo watu walinena, unaona wanalinena kwa lugha, wanaongea lugha ya kigeni. Lakini kuna maeneo wananena lugha ya roho. Kwa hiyo tusichanganye hivyo vitu. Sasa leo tunaenda kuzungumzia lugha ya roho sasa, ndio ambayo nitaendelea nayo na kuifafanua. Amen. Tuendelee na sehemu ya mwisho ya tatu ambayo nitamalizia kufafanua juu ya hili. Amen.